WhatsApp. Ni lazima. Like mtu anakuja kabisa kupanda kwa guest kusema fulani ameninyima kitu ambacho sio chake, ni changu. Alafu ni wadokezee kabla hajapanda. Mimi sijakuja kupiganisha watu. Lakini kuna mama alikuja akasema. Kuna mama alikuja akasema kwa hiyo live tu hapo chini akaandika msipeane mashini kwa manake huyu ako na 1050 zangu. Huyo mama ndiye alisema ndio hapo hapo Peter Kioi. MC nilivyokuwa naongea na MC Chris aliniambia kweli hiyo biashara ipo na wewe mwenyewe ni shahidi unaijua. Ndio nakwambia ukweli, tulikuwa kwa live, mimi ndaelezea kila kitu. Tulikuwa kwa live. Alafu huyo baba Wangeci mimi nitasema tu akapanda. Tukakuwa tulikuwa tusijui tumchangie pesa ya nini. Tukasema hatuchangi manake hali si hali, watu wafanya kazi, ukifunga kama vile nilifunga ujitoe ama ukue na wamama 50 wa kutoe. Kama wewe ni mwanamke ukue na wababa 500. Kila mbaba atumike vile inafaa. Hivyo hivyo. Sasa mimi nitasema vizuri. Fafa Wangeci alipatiwa mashini, yes. Lakini alikuwa ameikataa kwanza mwenyewe. Alafu ya pili mama akaandika sentensi mrefu akasema tafadhali msipeane mashini manake huyu ako na 1050 zangu. Na kama angekuwa tu mwizi mzuri kama mimi angesema niliiba. Sasa kwa manake niliiba mnisamee. Haina haja mnitolee riziki. Mwizi mzuri ni yule anakubali. Tunakubaliana. Sasa huyu anakuja kukushtakia kwamba huyu ameninyima mashini. Mashini ni zake ama ni za Chris? Na tuulizane tu. Na hivyo tu kwamba mbali na kuminyima hizo mashini kuna vitu vingi vinaendelea chini ya maji between ya MC Chris na kuna vitu vingi aliongea kiujumla. So akasema kwamba fanya hivyo. Ni mwizi. Ndio ikue. Ni ikue mzuri. Ndio ikue mzuri, ndio ikue mzuri unafanya hivi. Unapandisha yeye hapa, unapandisha Chris hapa, alafu inanoga, kila mmoja anapatiwa zamu yake, tujue mbivu na mbichi. Sio? Yuko hapa na sudo, kila tukimpigia simu apokei, ngoja tupige hii hapa. Mwambie apande. Pia nilisikia akiambia Joka Dhoni, yeye hajawahi anikwa. 2021 tulimwanika bila pegsi. Hakuna mwenye sijui alichukua mbora akaunganisha na kichwa ikakuwa yeye. Yalikuwa yeye. Mimi hata mpandisha hapo nimwambie tu alikuwa yeye. Mpaka saizi tuko nazo. Wakati huo alikuwa anaitwa Baba Bleso. Eh. Hey. Hapo pia yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Hiyo ni biashara. Akuje tu. Si aje tu tumalizane. Ilikuwa hivi ndiye akaanikwa siku hiyo, alikuwa ameendea wasichana wawili wa golf na wote wakafika siku moja kwa bahati mbaya. Alafu kulikuwa na mmoja alikuwa kwa nyumba, tulienda kumtembelea sisi na kina Tamara. Tukaenda kumtembelea wakati ule na kina Janet Maingi. Tukaenda kumtembelea, wakati tumemtembelea tukapata kuna mama alikuwa anachunga Bleso. Tukauliza Bleso huyu ni nani? Akasema huyu ni auntie mom. Na manake mimi nilikuwa nimeenda na chupa yangu ya Red Label wakati huo, nikaonja, tukamzubaisha akaenda, tukamuliza na ako hapa, akasema huyu anti analalanga hapa kwa kitanda. Sasa aliporudi akasema huyu ni mtu wa kuleta maziwa na sister yake ndiye amemwacha wapi hapa. Bahati mbaya wasichana wakapatana, mmoja ameambiwa na kuoa, mwingine akaachwa airport. Sasa wakakuwa wanaendewa kwa zamu kama gari la nini? Ambassador. Si sawa? Sasa hizo story mimi nitapeana baadaye, lakini kwa sasa handle lenye kwa mikono. Huyo huyo. Kafiwa gadeka. Hemu tafsiri. Kama juge ita. Acha dizu lagi. Pande, mwambie apande. Amekimbilia kwa live ya lugha, sasa sielewi. Endeni mumwambie akuje hapa ama wacha nimfuate huko. Anyway, ngoja tumalize kwanza na MC Chris, then atakuja. Yuko kwa hii live namuona. Pita amemfuata. Mama anaendeleaje kwanza? Sasa. Nilikuwa nasema hizo allegation ni zangu zenye umesoma. Zote ni za kwako na zingine nimeona. I was supposed to help someone, alafu nikakataa. Ukakataa, wewe ni mwizi, ana siri zako nyingi, yani wewe ni cloud chaser.
haufai hata kusikilizwa, watu wangekujua, okay, wangekujua wasingekuwa wanakusogelea. Kiujumla allegations zilikuwa ni nyingi sana. Sasa wacha ni deal na yeye kidogo tu kwa haraka sana. Mimi najua Fafa Wangeci kwa sababu ya mtoto wake. All right. So mimi najua Fafa Wangeci kwa sababu ya mtoto wake. Sawa. So the reason why nishai support Baba Wangeci kwa platform yangu ama kwa event zake ni kwa sababu ya the kid, the daughter. Right? Like anyone else, mimi najua shai support Baba Wangeci hapa juu ya mtoto. So the reason why, yes, Fafa Wangeci nilikuwa nimsaidia na mashini ambazo nilifanya na kampuni one of the best companies za mashini za kunyoa in Kenya, in the world, through Smart Pry Connect wako hapa Nairobi. So kwa hizo wakanipea mashini mbili, mimi au mashini tatu, mimi yangu, DJ wangu na sound technician wangu anaitwa Fortune. So tukapewa mashini tatu. After tumepewa mashini tatu, so nikasema so this one hata nitakuwa nazitumia tu hapa. But Baba Wangeci akakuja kwa live yangu tu yeye mwenyewe. Akakuja akasema mimi kuna mtu amenikasirisha sana. Vaja tu alikuja kwako. So nikamuuliza nani anakukasirisha. Akaniambia kuna watu ambao walikuja mahali ambapo niliajiriwa kazi, wameniharibia kazi, nimefutwa mpaka kazi. All right? So na ni mtu ambaye unajua nini. So watu wakaanza kumentioniwa kwa hiyo live, but nikamwambia there's no need of mentioning people here. With my due diligence, mimi nitatafuta nijue ni nani ambaye alifanya hiyo kazi usimamishwe. Na nikabembeleza Baba Wangeci sana ataje ni nani huyo. Akakataa. Akasema kwa sababu ya security yake hawezi taja mtu. All right? So nikamwambia kama utaki kutaja mtu haina shida. Kwa hiyo nini live tulikuwa wengi sana. Kina Mtumama na kina XTM. Hata wewe kulikuwa. Na mimi nikakataa, mimi mwenyewe nikakataa Baba Wangeci achangiwe. Nikasema hakuna mchango inafanywa kwa platform yangu. So that is one. Mimi nilikataa. Nilikataa mtu yote asichangiwe kwa hiyo platform. Na mimi nikaambia Fafa Wangeci, what I can offer for you right now, baada ya kushinda ukiajiriwa kazi mara mingi, niko na mashini ambazo tulipewa. Na wewe salonis, unajua kunyoa, unajua kufanya nini. Na mimi mwenyewe tulikuwa tumemwahidi na washing machine. No, si washing, unaitwa je? Dryer ya kichwa. Yeah. And so forth and next year. So nikamwambia niko na mashini moja nitakupea. Uende uanze kunyoa nayo. Nika mute the mic. Tulikuwa na Brody nikamuuliza, ukisaidia Fafa Wangeci leo mtoto, nikukufa utakufa? Si mashini yako tumuongezee juu. Akakubali. So mashini zikakuwa ngapi? Mashini zikakuwa mbili. So after the live, nikamwambia hizi nitakudelivia mahali huko, uanze nazo biashara, alafu tutakuhost, tujue ni nini hauna, we see how we can help you. Just because of this little kid, after life tuka agree na XT, hiyo kitu tutamhost sisi wawili na pita, tuwa host hapo, tukuja tumsaidie, aache kuajiriwa, ajiajiri, for once. Hata sikuwa nimemaliza dakika 30. A certain woman, I don't know from US or UK or anywhere, akatupigia, akapigia mimi, akapigia Peter, akapigia Extian, akasema venye nani alimtaperi 50k. I think it was around 50k if I'm not wrong. Akapigia akamwambia, Fafa Wangeci alinitaperi 50k, ameniblock kila mahali, achukuangi simu zangu, nini. And so forth. So mimi nika wase wangu wakanipigia, nikawaambia, what do you think about this? Huyu ni mtu ambaye amekuwa akitusupport hapa pia.
So mimi nikasema mwenye anajua huyo already, na kama wewe uko hapo na unajua ni wewe. Juu nimejaribu kuenda kwa messages jioni. Mimi nikajiita kwa mkutano nikasema if I happen to kupatia babu Wangeci hizo vitu, na huyo mtu kwanza aliniambia wewe una support babu Wangeci na aliniibia pesa, hebu muambie kwanza anirudishie pesa yangu 50,000. Alinipora, amenicon na ameniblock kila mahali. So kwa sababu mimi I don't do that, na spendi ukora, nikaambia kina Extian na Brorin na wengine, mimi hizi machine sitapea babu Wangeci. I'm not going to support a con. Kama amecon mtu, I'm not going to do that. Ndio nisim support, alafu huyo mtu na yeye. Na nikarudi kwa live yangu nikaambia watu, mashini sipei babu Wangeci. Nime change mind. Watu wakaniuliza mbona? Nikawaambia reasons well known by me. Up to date, hiyo story hata ingejulikana, yeye ndiye amefanya ijulikane. I have never mentioned to him, hata yeye anajua. Sijai mwambia kuna mtu alikoni pesa. Ajui ajui nini. Sijai mwambia mbona sikumpea mashini. Nilisema mimi wakati tu atapata akili, ajue kuna watu ambao wanamsupport na si wao, atakuja kuuliza what happened, ndio nimwambie this was not right, you did this and this and this, and I'm not going to publish it here on TikTok. I just wanted to help you. Na mimi sita kusupport kwa roho yangu, mimi nikasema I will not support you. So Fafa Wangeci, I know you are here. The reason why I never supported you with my machines, right, is just because someone came in my inbox akiwa na screenshot za hizo messages alituma do, and she claimed that alikutumia 50,000, you blocked her everywhere, and she's been supporting us here. So I never saw a reason why I could have supported you, yet you are calling someone. So that is the reason why I never supported you, Babu Wangeci. Mimi sina shida na wewe. I have supported you before. And ni kama ulikuwa unataka kujua, mimi siwezi cloud chase na wewe. I cannot cloud chase with you. I'm a brand by myself. I know myself, bro. Na mimi siwezi tafuta followers na wewe. Siwezi. Mimi niko na watu wangu. Wananipenda venye niko. Tunapika kwa Golden Kitchen. Tuna have sex. Tunaenda harusi. Tunakuja hapa. So Babu Wangeci kindly, wacha kusema nil cloud chase na wewe. I never cloud chase it with you. Another thing that you need to know, no one owes you anything here on TikTok. Hata kama nilikuwa nimekuambia nimekupea hizo vitu zangu nilipewa, naweza sema sitakupea bado, si zako, ni zangu. So wacha kwa entitlement, and that's what is happening on TikTok. Kila mtu anakuwa so entitled, maka unakuja kusema ati nilikudanganya, badala hata unipigie simu mimi mwenyewe, badala hata mimi ukuje uniulizie what is going on, uniambie Chris mbona ulinyamaza, unakuja hapa kwa platform ndio onekane mimi nilikuwa na cloud chase na wewe. Mimi siko na cloud chase na wewe, na siwezi hata kutoka hiyo siku Babu Wangeci anaweza kuambia sijaimpigia simu. Tangu that woman ananiambia niliblockiwa na nikakoniwa, mimi sijawahi pigia Babu Wangeci anything, na sijaimpigia simu, na hata sijaimwambia what happened and what happened. So that is it. Okay. Hapo kuna ujumbe umenipa haraka sana kwamba inawezekana huyu mwanamke ni Amos Grace ambaye yuko hapa TikTok, naye aliwahi kutuma pesa. Sio kwa ndo yeye kama, au sio yeye? Kama ni Amos Grace sijui kama alituma, but that was a different Amos. So unasema Grace Amos? Grace Amos. Kama ni Grace Amos, maybe Grace alituma. Grace Amos, sijui. Yes. Kuna mtu ametuma. Sijui kama Grace Amos alituma. I know Grace Amos. She's my moderator actually. Sijui kama alituma. Kama alituma, mimi akili zangu ziliniuliza, ni watu wagapi wataona nimesupport huyu na amewagonga pesa, na how are they going to judge me? Like everything we always do here is all about elevating each other, positivity, truth, and nothing else. So mimi nikasema mimi I'm not going to support, sitampatia na sitamwambia reason, na sitakuja kwa live kusema ameiba. Lakini juu yeye amekuja kusema nina cloud chase na yeye, na nilimwambia nitamsaidia, nilikuwa na natafuta kiki. So acha tu ikuwe basi ndio kiki. You count someone, okay, na hata naweza kuambia
kama kuna mtu ambaye alituma pesa huko inbox Bosskhan, sasa kesho utaniambia. Nilipokaa hapa sasa hivi ninavokaa hapa, kuna listi, napata listi ya Njeri, napata listi kutoka kwa Grace Amos, napata listi ya mwanamke ambaye ana asilia ya Kikongo, nafikiri ndo aliyekutafuta wewe. Ehe, ni huyo. Ehe, napata listi tena. Fafa Wangeci yuko hapa ameniandikia kuna kitu. Fafa Wangeci, kuja tuongee huku, toka kwa WhatsApp huku. Ananiambia haya mambo yote kuna mtu ambaye yuko behind the scene ambaye ni Kiki the Queen. Na anakanusha kwamba tufange shi, wewe kuja huku, toka kwa WhatsApp uje huku kwa mtandao. Ngoja nampigia. Yuko hapo kwa live na yuko kwa WhatsApp. Wangeci. Umeleta chai tunywe. Na chai yenyewe imekuwa ya moto unaikimbia. Yuko hapa kwa live yangu na yuko kwa WhatsApp the same times. Njoo tuongee, si ni watu wazima, si ni wanaume bwana. Umeshapata reason why McChris yako kupatia hizo mashine ulikuwa unazitaka. Nikutaka, kuna wanawake wengi wako kwenye list ambao uliofuata inbox, ukawakopa pesa kwamba utarejesha na hukuwahi kurejesha hiyo pesa. So wanahitaji pesa zao. Ndio walimfuata McChris kumwambia usimpe hizo mashine. Mm. Sasa please, mimi asinitaje kwa mambo yake. Kama kuna watu walikopa pesa hiyo shauri yake, mimi I don't know. Kama kuna watu waliibia shauri yake, I know one person. Actually I know two. The first person to slide ni huyo demu mwenye umetaja hapo wa pili. Anaitwa aje? Amos. Kabuli somo list kuna. Si Amos. Njeri, kuna Amos. Yeah, Oja. I know about Njeri. Njeri tu kila mtu anajua. Unakumbuka the issue about Njeri, alipatia 30,000 akamblock kila mahali. Njeri alikuwa anaitisha pesa yake kila mahali. I know about that woman wa 50,000. Na nitampata. I will sit down. Nikienda kuvuta bangi zangu, nita scroll mpaka nipate hiyo namba yake hapo. Ndio nikuletee nikutumie. And I know alitumia mpaka Peter, alitumia mpaka Extian, and that's why nilisema me I'm not going to give Baba Wangeci the machines just because I'm a con mtu, na wale watu wakiona pia namsaidia watafikia tuna con na yeye. So me I'm not going to do that. So that's the reason why I never supported him, and I'm not ready to do so again. Fafa Wangeci, wacha kunisumbua. What talk kwa kawe, tunajiamini unachokiandika hapa. Kuja tumaliziane huko kwa nani, kwa TikTok. Wacha kuniambia eti Njeri tulishamalizana, hawa watu sijui ni nini. Si uje uyaongee hapa. Chai ulimwaga hadharani jana tukiwa wote hapa mbele za watu. WhatsApp yangu ya nini? Kuja tumalizane huko. Chai inakaribia kuisha. Anyway, Fafa Wangeci, kuna ile lion ni tarehe 9, usisahau. Usisahau bwana, kuna lion bwana. Wewe, huyo kijana, huyo kijana mimi nimemsupport, na nilimsupport kwa sababu mimi ni mzazi kama yeye. Nimemsupport juu ya mtoto wake mwenye ananipenda sana. A very innocent girl that I love so much. The same guy nili unajua nilipoteza ile kazi ya juu yake. Kuna kazi nili anasema hivi. Hemu muulize kama nakuja nipande sasa hivi. Muulize McChris kwamba huyo demo aliyokuja kumlalamikia kama kweli nilimkona. Sema yes or no. Mgani huyo? Huyo ambaye alikutafuta wewe. Yes, alisema ya kwamba alimpatia do, alimtumia kwa namba ya sister yake, alafu wakamblock. Okay. So hivyo ndivyo alisema. Na maybe anaweza kuwa huyo demo anaongea ukweli ama uongo. But hiyo story mingi, I look for that person because up to now huwezi jua kama ni Baba Wangeci alimkon ama ni hiyo demo anakimbiza Baba Wangeci. So kama kuna mtu ambaye ashatuma pesa na anabudika, Baba Wangeci, wacha kuniuji jamani, tutagombana. Huyu hajui kama akili yangu mimi mwenyewe ieleweki. Baba Wangeci, wacha kuniuliza maswali. Sio umesema unakuja kupanda hapa.
Eti, how did I cone her? Sasa hiyo mimi najua mlivyokuwa mnaongea chini ya maji nilikuepo. Njoo tueleze sasa hapa. Tumalizane na hii biashara. Eti yani wewe umemkia mwanamke mimba na unauliza eti mimba iliingiaje? Mimba iliingiaje vipi? Mimba sulitanua miguu kaingiza nani wewe vipi? Kuja huku tumalizane huko. Na usisahau. Tayari uko karibu kuisha Bosskhan. Utaongeza nyingine na ndio ya mwisho hii. Kuja haraka sana hapa. I want to leave in time yangu ya sherehe. Fafa Wangeci, tunajiona unakuja au hauji. Na ujue kesho inayofuata ni ile ya vidole. Vidole vya kushoto na ulivyonitumia kwamba mambo ya CCTV namna vidole vinachukuliwa na Kiki the Queen vinasafirishwa nchini Zimbabwe. McChris is running away. Nyaviwa. You better know me better. Eh? Unijue vizuri. Okay? Haizi kuja hapa. Unijue vizuri sana. Mimi sikimbiani na hiyo. Uweze kupanga. Kama saa hizi shisha inaningoja. Asikie kiwaka moto hivi. See, you wanted to go to Rupo. Shisha inaningoja hivi. Fafa Wangeci, nataka kufunga huu mjadala niondoke zangu. Sasa basi. Na nikiondoka hapa msinitaje tena. Asinitaje tena mimi nitakupatia receipt. Receipt utanipatia kwa wewe mimi na kuamini. Receipt naenda kuchukua. Fafa Wangeci. Nimemngoja hapa akuje, hajakuja, asinitaje tena. Saizi kwanza ninawaka moto. Saizi kubonda mdomo yako hivi kidogo hivi. Mimi atasidiri na wewe. Ko umeamua kuwa Geoffrey. Napigwa badala kupiga migongo napigwa midomo. Chris kunyo chania di chocolate. Huyo. Imeisha. Bro, thank you so much for calling. Ngoja Fafa Wangeci pokea simu basi nifunge live niondoke. Moto gani ni do you listen to you? Ah, wewe karo koma. MC tuondoke zetu. Huyu jamaa yuko hapa anatuangalia. Hapokei simu. Huyu jamaa yuko hapa anatuangalia. Fafa Wangeci, sasa itakuwaje kukutetea kweli? Ikiwa ya mambo yamebadilika ghafla, hiyo lion ni kweli ya 39 uliosema inakuja kweli lion au ni lion maro kombe? Anyway, sitaki kuongea kitu mpaka tujue hatima ya hiyo lion. Itakiwa kitu kwa tofauti na hapo kitaumana baadaye. Kiki the Queen, jiandae kesho. Tuko na wewe. MC Chris, wacha kuchafulia brand. Chris, what's wrong with you? Ah no, Karo. Ni mtu ni Fafa Wangeci alikuwa anasema nilimwaahidi mashini na sikumpea. So nilikuwa nimekuja kupatiana reason why sikumpea. Kwa sababu kuna mtu aliniambia alimcon na huyo mtu ananisupporting nikifanya charity. So nikasema I'm not going to support a con. Na sitamwambia, na sitamfuatilia, na sitampatia mashini. So ninyamaza tu kama rafiki, aende akajishughulike na huko, akiona atabadilika abadilike. Mashini za kunyoa nilipewa, naenda nafanya kazi kama nimefanya kazi kwa Coca-Cola, wananipea soda. Nikifanya kwa underwear, wananipea underwear. Nikiana nifanya kwa mashini za kunyoa, wananipea mashini. Nifanya kwa unga, unapewa unga. So that is what I did. I never told him. I never approached him. The only thing that I did, nilirudi kwa live yangu, nikaambia watu, I am not going to give Fafa Wangeci my machines, reasons well known by me, and I'm not answerable to anyone. So yeye kukuja kwako kukuambia, nilikuwa na cloud chase, mdanganya, that was wrong. Ina maana wewe ulimfichia siri. So yeye amekuja kujianika sasa. Yes, mimi nilimfichia siri watu wasijue. Yeye amekuja kujianika. So ajibambe. Hata hii ya vidore is more interesting. Sijui mambo ya vidore nini. Sasa vidore mimi najulia wapi? Vidore zangu nilikatwa nikiwa Kisiagi. Yeah, vidore ni kesho guys. Nimekaa sikaagi muda mrefu kwa live. Nakaga only 1 hour. Nimekaa muda mrefu sababu sikutaka hiyo ni save na ndugu yangu haiko hapa, najua na makasiri. MC Chris na makasiriko huyu
angeenda angeni kanyaga vibaya sana baba. Bwana mimi nimetulia, nimekuja kama nimetulia. Hata sikuwa na tastaki mambo mingi. Ah, ungepata FYP nisinge kupigia. Ati? Ungesema hata wewe. Fafa Wangeci, tutaangalia mpaka tarehe 10 au tarehe 9 hivi. Ikiwa lawe ni haijaja, tujue namna tutakukanyaga, tukuweke sawa au tukuache tu, tukurumie labda ndivyo ilivyo. Kuna mtu mwingine anatuma message hapa anasema baba lao usio uachana na huyo yeye na King Master ni same WhatsApp group. Sielewi. Anyway. MC, naomba mimi nikuache uende salama. Kwanza watu wanifollow wenye wako hapa. Guys, umenifollow MC na umenifollow pia kama umeingia hapa. Unifollow kama hujanifollow na eh hey, ndivyo kunavyoendaga. Alexus, Mungu abariki sana. Na watu wa figure hat wanipe figure hat. Eh, mfollow McChris hapo kama hujamfollow. Eh, naona mna follow twende nalo. Give me a follow guys. Nikitoka hapo huwa sipokee simu za watu Wangeci. Nikitoka hivi usipige simu. By the way, I don't have any relationship with Fafa Wangeci except from TikTok. I don't have atile venye tunakuwa close na wengine. It's only that roho yangu ikipenda kitu, mimi nilipenda mtoi wake na nampenda sana. Napenda Wangeci. Hata birthday yake nilimfanyia, tulifanya pale tukafanya for free. Karibu hata inaripotiwa tukiwa tu hapo. So whatever Chris, you have disappointed me. What have I done, Caro? Caro nimedu. Hey, Carol ananiambia BK dare me. BK ni kudea, let me dare you Carol. Fanya kitu nikutambue. Carol, umeniambia BK dare me. What have I done, mama? Hebu nitikise. Nitikise kidogo, nitikisike kama kweli unaelewa. MC nimeelewa. Okay. Nimeelewa amemaanisha kitu gani? Anamaanisha? Kuna mtu tumemtaja, labda nahisi labda kuna chai na kuja. Karo, hakuna chai. But empty kisa one point. Anyway, wewe nimemwona Sherry, habari yako Sherry Gabriela? Squeeze na nakujaga na ganda kwenye live yako na kusikiliza. Anyway, wewe unaendelea vizuri wa kuachi. Hauna shida na mtu. Nafikiri MC tuondoke zetu. Huyu jamaa tumwache. Amekataa kuja. So it's okay. Tarehe 9 hapo. Ina birthday ni lini? Birthday ni lini? Tarehe 10 si ndo tu mimi na yeye tulikubali. Yuko hapa na ni. Ya kwangu bado ni December huko, unaelewa? Oh yeah, eh hey, by the way zinafuatananga December January na yangu January. Yeah. Ya kwangu bado. Masaa ni ya sherehe, wataongeza pombe maji. Masaa ni ya sherehe. Wanaongeza maji. Eh. Maji bwana. Before utoke please. Anasikia huyu jamaa, before utoke please. Hapo juu. Tukae mimi na wewe na Chris. Usipandishe mtu mwingine. Okay please. Sawa, kuja. Hakuna mtu mwingine. Hapa kwangu apandagi mtu. Huyu hapa ameshafika. Fafa Wangeci apandagi mtu hapa kwangu. Nae. Karibu Fafa Wangeci. Asante. Umesikia majibu ya okay, muongee nyinyi wawili sasa. Ongelesheni. Okay. Hey. Ni aje bro? Kwa sana bro. Eh, nimesikia umekuja huku ukasema nimekuangusha. Mimi sikukuja. Niliitwa na huyu babalao. Akaniuliza zile machine Chris alikuambia alikupea, nikamwambia hapana. Ah! Wewe babalao nyamaza. Majirani nyamaza. Majirani amkeni, kumekucha. Majirani mko wapi? Ah, babalao nyamaza. Babalao nyamaza. Sipendagi kumalize. Sasa umeniita, si ngoja nimalize alafu sasa utaongea jamani. Ah. Subhanallahi mulki dhul jalal wal ikram. Eni, ngoja ni emu ongea nifunge meno. Hebu funga meno kwanza.
Mimi kupanda akani nilikuja tu ni akaniona nikapanda akanua zile mashini kilisa alikupea alikupea nikamwambia hapana sababu nikamwambia mimi sijui. Okay. So comment section wakaanza kuandika huyu alikuwa anatafuta cloud chase na wewe alikuwa anatafuta cloud chase na wewe. Hapo tu comment unavyo wanaandika wapo hivyo tu ikakuwa tu hivyo. So ikakuwa hivyo ndo kwanza kuongea story zetu. Sasa tukaanza kuongea kuna story nyingine ilikuwa hapo ya vidole. Mimi kukatwa vidole na meno mbili. So hiyo tulikuwa tunaongelelea. Hiyo ni ya kesho achana nayo. Tumalize ya games please. Ongea mimi nichukue mic ni kujibu allegation. We? Au ngoja ni kujibu. Kwa Wangeci. Yes. Jana ulivyokuja hapa katika vitu vyote nafanyaga. MC ndio huyo hapa. Sipendagi uongo. Ongea. Nitafanya mambo yote lakini uongo kwangu ni dhambi. Tena dhambi kubwa. Pia kwangu ni dhambi nyambi. Ulikuwa kwa main section nikajiuliza huyu ni nani? Nikaanza kukuzumu akaniambia ni Fafa Wangeci alibadilisha jina. Ukasema app me. Wewe sijaibadilisha hii ni akaunti ya mtoto yangu iko. Umeniambia ni mute muda wote ukaongea then susubiri kwanza nijibu. Okay. Ukaniambia app me nikakupandisha baada ya kujua wewe ni nani. Ukapanda ukiwa na mpenzi wako. Mkijirombosa ndani ya kitanda hapo ukanambia babalao habari za siku nikaambia poa sana ukanikumbusha what happened kwenye live ya McChris nikakwambia yes nilikuwa pale ukanambia unajua kwamba sikuwahi kupewa vile vitu niliahidiwa ukasema kwamba McChris ni cloud chaser sio mtu mzuri alitaka tu kusafisha jina lake kwa watu wamuone hizo mashini hajanipa sasa kama unaanza kunidanganya sasa hivi hiyo lion nitaipata kweli lion majirani esemeni ukweli kama nilichosema ni uongo. Watu ni mashahidi. Tunaongea. Listen, ni mwenye nilikwambia alikuwa na cloud chase. Ni yule mwanamke anaitwa Faith. Mwenye alienda kwa Chris kuandika akisema nilisema Chris hajanisaidia. Nilikuwa tunaongea mambo ya Faith. Hapana. Jamani, tulikuwa tunaongea story ya Faith mwenye alipanda kwa Chris. Sasa bwana, kwani huko ulikuwa unashika nini baba lao? Sijawahi ngoja naliandika by the way. Sasa mimi nitakwambia yule msichana ndio nikakwambia sasa nimalize. Nikakwambia yule sei. Huyu jamaa ni muongo hivi. Sasa tena unaweza kuita muongo. Ni muongo na niongo na nisingizia na nilikuwa kwa kamera hapa. Sasa si umalize nimalize. No, nikakwambia sei unanivuruga. Sasa okay, Faith akaniambia alikuwa ametumwa aende kwa Chris. A crowd chase kwa Chris ndio niharibiwe jina. Umeelewa? Faith mwenye alikuwa ameandika alikuwa anaandika negativity kwa Chris ndio nikaitwa. Mimi sikukwambia mambo ya Chris. Comment section you can write anything you want but mimi sitakosa kuongea kenye niliongea jana. It was about Faith. Na hiyo Faith mimi sikuwa na mjua hata Chris hakuwa na mjua. Na venye alimuita akuje aseme alikataa kupanda. Chris ni ukweli? Huyo demo alikuja kwa live yangu hiyo time. Yeah, na akakataa kupanda. Chris jana hukua kwa live yangu hapa suri. Kwa kiko clear. Yes, ndio nikakwambia Faith alikuja kani DM akaniambia alikuwa ametumwa akaandike na akanitumia screenshots na wenye walikuwa wanaongea na wao. So, it was about that. Okay, na unaweza ongea? Mhm. Baba Wangeci, mimi nishai kukosea mahali. Sema tu. Hapana. Nishai kukosea mahali. Nope. Okay, thank you. Isipokuwa hizo mashini ambazo nilikuwa nikupea na sikukupea. Right? Nishai kudanganya kuna kitu itafanyika nikakosa kufanya kweli? Hapana. Nope. Tunaweza kaa hapa chini tuhesabu mara ambayo nimekusaidia. Ni mara hata moja? Hapana. So the reason why kwa sababu ile story yenye nimepewa na Bosskhan is a very different story. Yenye nasikia kusema na kwamba ulikuja hapa ukasema nilikuwa na cloud chase na wewe kwa natafuta relevance I was kicking myself back nirudi na sikukupatia machine sasa mimi nani akaniuliza mbona hukupatia nani machine nikamwambia the reason why sikumpatia machine there's a woman who inboxed me. There's a woman who inboxed me akaniambia immediately after nimekuambia na kuletea mashini. Kutoka hiyo siku nishai kuongelesha tena? Hapana.
Nishai kuambia mbona sikuleta mashini? Sasa this woman came to me, akaniambia nilitumia babu Wangeci 50,000. Nilitumia na namba ya sistake. She sent me the messages. Akatumia message Xtia na akatumia message Peter pia. It's only that niliambia hawa, hakuna haja ya kuenda ku discuss Fafa Wangeci kwa kamera tena. He have suffered a lot. Let us try to solve this. So what I did, nikasema mimi sita kuambia. Nikasema ya kwamba sita kuja kukuambia kuna mtu umekosea. Na nikaona nikienda kukupatia hizo mashini, ajua ya kwamba pia nilikupatia, ataona kama nina support venye aliibiwa. Badala intelligence mingi na kuchana nikifanya uchunguzi ya nini, nikasema siku wako pesa ikipatiano, siku wako ikifanya nini. But because she sent me the message, ni venye siku chana nikifuatilia, and I will look for it, I'll try to give it to you. So, mimi sina kashida na wewe, na unajua hivyo, and I told you even the last time, the reason why I keep on supporting you is just because of Wangeci. Hata nakumbuka nikikwambia siku ya birthday, I was told to choose between you. I was told to choose between you and the and job. And nikulize nani Chris. Yeah. Nikulize alikwambia nilimkoni aje? Alisema ulimtumia alikutumia ulimwomba sijui pesa ilikuwa nini, uko umemwomba sijui ya nini. After umemtumia pesa, after amekuitisha itisha watu mkamblock. Aye, that's I think you ni uongo. Try to look for it. It's kweli kama ule mwenye alikuwa amekuja pia ku crouch yes. Na ndio nimeambia Bosskhan, lakini alitutumia message. Tutumie hiyo message hiyo pesa. But so, MC, kuna kitu ambacho mimi sijaridhika hapa. Fafa Wangeci hayo maneno kukuhusu aliongea mbele za watu jana hapa, watu zaidi ya 1,000 walikuwa wanamsikiliza. So guess kwa nini Chris, wait. You think, wait, Fafa Wangeci, subiri. Okay, Bosskhan. Kwenye karatasi yangu hapa ilikuwa sehemu nilipo, ilikuwa saa 3:15:02. Fafa Wangeci ulipanda hapa kwangu, uliongelea watu wawili. Mtu wa kwanza ulimzungumzia MC Chris namna. Subiri. Ulimzungumzia namna MC Chris hakukupatia hizo mashine na kwamba ni Klaus Chesa anatafuta njia ya kurudi. Uliyazungumza mbele ya watu 1,000 wakikusikia. Ukaniambia kimbia WhatsApp haraka sana, kuna habari motomoto nataka kukupatia. Nikakwambia baba lao sijawahi piana namba yangu kwa live, but ngoja nikupatie nipate habari. Chai lazima tutakunywa. Nikakimbia kwenye WhatsApp, ukanipa habari, ukanitumia video ya kwanza. Video ya kwanza ilikuwa wanataka kunimaliza baba, wanataka kunimaliza. Nikasema he, namuona pasta, na huyu pasta ni pasta Nganga, amefanya nini? Mbona sielewi, unataka kuniambia kitu gani? Ukaniambia hiyo video inaambatana na chai ambayo nataka kukutumia chini ya CCTV. Haya maneno ulikuwa kinaambia hapa na mimi nasomea watu kwa live wakisikiliza. Haijapita sekondi 3 ukaniambia kwamba baba lao kuna chai nzito na kutumia. Ukanitumia video. Na hiyo video ulitoa kwa TikTok drama. Ukiniambia namna unataka kukatwa vidole vya miguu, na hii issue ni kubwa sana, ndio maana unajificha, inahusiana na mambo ya Kiki the Queen. Ukaniambia kuna video nyingine ambayo imechukuliwa na CCTV ndio inaleta ushahidi, utanitumia yote leo usiku sababu ni deaf. Nikakwambia ni sawa, andika vitu vyote, lakini sina uwezo wa kukujibu kwa sababu huwa sipendi mambo ya kujibu. Yani ni message ni kujibu, conversation sitaki. Mimi kama wa kumwaga chai unatakia uje mzima mzima, then mimi nikamwagi. So issue ambayo tulizungumzia jana ni watu wawili, MC Chris ni Kiki the Queen. Na haya maneno yaliongeleka mbele za watu, watu ni mashahidi mbele za Mungu. Sasa sijui kwa nini unabadilisha. Na ukazungumzia mambo ya Lion, itweke pembeni. Kubali kosa bro. Wewe ni mwanaume, unapokuwa umekosea umeongea kitu kingine. Subiri kwanza. Imagine haya maneno haya tungeongea mimi na wewe WhatsApp bila watu kutusikiliza. Ina maana hapo ulikuwa unakuja kuniletea mkawa moto kwa kichwa. Hapana, I think uko understand. Where do you basically uko understand? Kwa mimi niko naongelea
huyu ale huyu fedha. Huyu fedha ndio kwa understand comment section ni mashine ya watu 1000. Tulikuwa watu zaidi ya wachana na comment section. Wachana na comment section Bosskhan. Unajua comment section ya wanakuaga. You know that. No, sio. Hao ni binadamu sio wapumbavu bwana. Okay, ni sawa basi. It's okay. Muombe tu radhi aishi maisha mengine yaendelee. Na hiyo biashara ya mama ambaye Chris hajawahi. Nani Bosskhan? Chris hajawahi nikosea. Na hatujai tusiana na Chris. Kasi yako hapa. Na si mara ya kwanza tumejaribiwa kukoseshana mimi na Chris. Si umuulize CD yako hapo. Si mara ya kwanza ama mara mbili tumejaribu kukosanishwa mimi na Chris. So mimi siwezi ongea story mbaya ya Chris hata moja. Hata hiyo story ananiambia nimeshtuka, but ni sawa tu. Just crazy, unabidi kubali vitu tu kwa sababu mimi ndo muongo au comment section ndo waongo, sija kuelewa bado. Wewe sio muongo, sija sema wewe ni muongo. Na sija sema, hakuna mali kuita wewe muongo. Okay, now, Bosskhan, I think, Rimaskia, I think we are good. Baba Wangeci sina issue na wewe, we are good? Yep. Ya kwa mimi sina issue na wewe bro. Nikipata hiyo message nitaku drop here. Sawa? Then you need to be MC. Hakina mimi usinitumie, ina shida. Usinitumie bro, mimi am okay. No, ananitumia mimi sio wewe. Ah, naweza sema kitu Bosskhan before nishuke. Sawa, Chocolate City. Okay, huwa tunakesha hapa hivi, tunajua yanayofanyika hapa hivi. Chris, kuna kitu inaitwa uzushi. Na uzushi, Daddy Princess ameleta uzushi kubwa sana. Ni gani? Jana yeye ndiye alijileta hapa hivi, vile Bosskhan ameeleza ndio ilikuwa hali halisi. Nashangaa sana, saizi anageuza na mgeuzi ya kibao like si yeye, sio kitu yani yenye ilishafanyika. Chris, kenye Bosskhan amekuambia ndio ukweli. Daddy Princess tunakujua since 2021. Tunakujua vizuri, tafadhali kuwa tu mtu mkweli for once, at least ijulikane. Nimeshuka. Bosi, I'll see you. Okay, my brother. Peter Kioi. Bye. Peter, bye. Peter, we meno 12. Huyu naye amekimbia. Wangeci. Hii ndo mambo ya kukata. Siongeagi na mambo. Hivi ingekuwa ni private. Eti nimefanya vitu private. Kingeumana hapa. Na hii ndo wasalamu hii. Sipi. Ukajaribu kuniingiza box hapo. Na Lion inakuja. Lion maro kombe. Hiyo Lion ipeleka watu wa kwenu. Toka hapa silete. We, siwezi kuuza utu wangu mimi. Bosskhan, wacha sijatoroka. Ulikumenitia MC Chris, natushamaliza na MC Chris. Sinishamaliza sasa hapo. Sasa natoroka nienda wapi? Na ni Chris tulikuwa tunaongea naye, tumemaliza. Sasa uni kama ulitaka kunikosea bro. Hapana, siwezi kukosea, nakuheshimu sana, unajua hivyo. Na rangi bado iko pale pale au? Iko, usitue, tulia baba. Usikuwe na pressure. Hebu rudia tena majirani wasikie. Oh, usikue na pressure. Mimi niko na wewe bumper to bumper. Rudia, sisi tuko na majirani hapa. No. Bosskhan, Bosskhan. Hey, Peter. Bosskhan. Mimi acha nikwambie kitu. Afadhali niibe niseme nimeiba. Afadhali nipigane niseme nimepigana. Afadhali hata ule mbuzi useme ukweli, juu ukweli utasamehewa. Fafa Wangeci, I don't know, macho yako unafungaga ukidanganya ama unakuanga tu umefungua tu hivi. Because, kenye ulisema jana, rudi hapa, rudi. Rudi hapa tu. Rudi tu please. Because, sioni vile watu 2,300 wote watakudanganyilia kitu. To be honest, ama nadanganya Bosskhan. Yani, Baba Wangeci, the first lie you said, haukuongelea Chris. Na ujui unaongelea kwa TikTok where there is a live replay. Hata tuache hiyo kabisa. Umeongelea story ya kuna siku ulisema hata ujaisaidika hii TikTok. Hata ujaichangia, ujaisaidika.
Ehe. Sasa nimeanza kuamini story ya Mtumba Man. Mtumba Man aliyekuja na story hapa, akasema kuhusu Wangeci na demu mwingine. Bosskhan kuna chai moto iko hapa. Na wahusika ni hawa. Wacha kwanza turuke hiyo. Kuna chai moto iko hapa ya Kawera. Pretty Woman. Ya kwa Arjaneko. Na Lioness. Subiri hapo hapo. Niandike Kawera, Pretty Woman, Kawera, ya kwa Arjaneko na Cindy. Ni Cindy. Cindy sijasikia, nimeambiwa. Sasa mimi nimeambiwa, nimepigiwa simu na Kawera sasa hivi dakika kama 30 ama 50 zilizopita. Akaniambia wamekosana na Pretty Woman. Akaniuliza, nikamuuliza kosa ni nini. Akasema kwa sababu amemwambia ukweli kuhusu pesa ambazo zilitumwa 280,000 ya kumsaidia kununua vitu. Yuki the Queen, ujalipa visa leo? Unajua ukipanda lazima ulipie visa. Usikuje una mute. Visa ya kupanda unatakia ucheze na live goal kidogo, maniga ni kidogo za kunilainisha kuongea. Ah, nijikute. Ujikute na umeshajikuta. Babalao amekuangusha. Sasa na wewe unajua kabisa una ugomvi na Peter Kioi, kuna kitu hakiko sawa. Kwani unataka upande sehemu Peter Kioi yupo na bado hajamaliza kilichomleta? Unajua kabisa wewe na Peter kuna tatizo, mushkila, margea. Lakini bado unataka kupanda pale ambapo yupo. Unatakia utulie usikize kilichomleta Peter Kioi, sio unakuja kumchanganyia mambo. Peter po. Lakini tujikumbushe Pretty Woman, Nyakwa Janeko, Kawira na Kolo. Okay, tusubiri niletee habari nisikize kwa makini. Na Lionese yupi? Meta sielewi. Cindy na Kolo. Okay, see African Lioness. I want to be very clear. Kuna tofauti ya Lioness na African Lioness. African Lioness. African Lioness is not a dramatic woman. Never. We have never heard chorus na tujaisikia stories zake. Mimi naongelelea kitu ambaye nimeambiwa na nimesema hivi kwa sababu mwenye kudhibitisha watakuja kudhibitisha. Ni sawa? So, mimi Kawera aliponipigia simu akaniambia, "Hi bro, niko na shida, nimekosana na Pretty Woman kwa sababu ya transparency of the money that was sent." Nikamuuliza what happened, akasema Lioness walipeana average ya pesa ya vitu ambazo walikuwa wamenunua, wakasema ina surpass 60,000, lakini hakuna kitu moja ambayo ilipita sijui 40 ama 50. That's what he aliniambia. Nikamwambia so, akasema so kuna pesa hao kina Nyakwar wali gawana ambayo ilikuwa yake. Nataka tu kuisema kwa uwazi ndio isikue kama ni mimi ndio nakuja kuchomea watu, because hata mimi niliblock jana Kawera kwa TikTok and I gave her the reason why I blocked her, because sikutaka story mingi. Sasa akanikamuuliza ati kina Nyakwara, akasema Lioness na Nyakwara waliungana waka fake ni wagonjwa waende ili watumie zile pesa za Pretty Woman ambazo zilikuwa zimekuwa allocated kwake. Nikamuuliza, "And what did you do in particular?" Akasema yeye kwanza alitumia kina Nyakwari Janeko na Lioness voice note ya kuonesha kwamba angefaa kuwa
part of the people wenye wananunua vitu za nyumba. Tunaelewana? So wao hawako wanataka aende na waende na yeye. So she had to angetuma hiyo voice note kuambia kwamba pretty woman wants me with you. Now Kawera analalamika anasema right now pretty woman amekasirika juu wale kina Nyakwar na Nyakwar na Lioness wamekuja na mbinu ingine, nasema chenye nimeambiwa. Wamekuja na mbinu ingine ya kumanipulate the story. So, wanataka kuambia pretty woman, Kawera na kurecord, anatuma your private conversations. Hey! So, Kawera was like, alikuwa nalalamika kwamba kuna pesa imekuliwa. Wow. Na pretty woman. So, the whole group right now is not in good terms. Mimi nataka kukua very categorical na kukua straightforward to this point. Ninaomba hiyo issue isihandoliwe kwangu for three reasons. One, I am not part and parcel ya pesa ilipotumwa. Sio mimi niliconnect pretty woman na Kawera, na sio mimi niliambia pretty woman atume pesa, na mimi sikuwa wakinunua hizi vitu. Kama Kawera umepata vitu ambazo ulikuwa umeambiwa ABCD, the first thing is put entitlement aside and appreciate that you got it. Na kama kina thank you Carol. Ya kama kuna pesa ilipotea na receipt ziko, you can sit down and solve it. Mimi nimeisema because najua itakuja hapa kuchemshana waanze kutukanana, but I believe if they want to solve it on TikTok, because I know, wacha nikuambie kitu. Anything that concerns money inakujanga kuishia TikTok. True. Lazima. Anything that concerns money inakujanga tu, inaenda hivi. Hata vitu ambazo zinatufanyika tu kisirisiri, itakuja tu hivi itokea kwa TikTok. That is the last thing that will happen. But now, because I want to distance myself with this, na najua isha kuwa chai because wametukanana kwa live stream, wakikuja hapa, please handle them. Mimi nime handle Kawera wakati hakuna mtu alikuwa anamkaribia because of her behaviors. Nikamwambia aenda nyumbani omba msamaha kwa mama yako, njia itafunguka. Na kweli ameenda ameomba msamaha. Si vitu imeanza kurekebika. Sasa hii watu watajidistance if kuna drama itatokea because of money. Mimi nimesema na nataka kuirudia tena. If you have to behave on TikTok, be accountable and transparent because itakuramba tu hata kama pesa ni zako. Imagine, hata Kawera, kama angetumia hiyo pesa akafanya shopping peke yake, bado kingekuwa na chai. Yake tu, angeipika tu yake tu, because ni pesa ambayo imetoka wapi? Kwa live stream. Na nimesema hivyo ndio watu wamsaidie kurekebisha hiyo kesi hapa because najua watakuja kuuania hapa TikTok. Hii TikTok, hizi pesa zenye tunapatiwa bure, hizi zinatupeleka tukajeneza. I don't say ni watu wabaya wanatupea pesa, lakini how are we handling the money that we are getting for free? That is the case. That is the case. Picha sumpigesa Kawira kuja hapa. Nasikia yuko na kama una contact yake. Fanya hivi, kama Kawira kwa hapa apande. Naona watu wanasema hapa Kawira, lakini kwa guest hakuna Kawira. Tapandisha mtu ajatuma guest. Mlete Kawira. Alafu, I think it is high time comment section ikuwa inapatiwa hii pesa because hii ya kupatia watu because they are popular na hii imeleta shida. Kawira na nyakwa hii ya kupatia hii ya kupea watu ambayo wako popular kidogo imeleta shida TikTok. Ebu leteni Nyakwara. Comment section ya akili zenu mnazijua wenyewe. Najua mko kwenye vita zenu sawa. But nacho sihitaji mtu yoyote isipokuwa wahusika. Huyu ni benki. Hizi pesa tunapewa huko yo. Tumeuana. Kawera ulikuwa una viti. Sasa hii Kawera hakuwa na viti. Sasa hii amepata viti zimekuwa moto hazikaliki. Na fridge. Nasikia na fridge. Hakuwa na fridge. Sasa hii amepata fridge haiwezi kuwa baridi tena. Ni moto. Kila kitu kwa Kawera ni moto sahi. Because sahi anafikiria ile balance. Na hakuna kitu mbaya kama mtu amekwambia nimekupea nimepeana 1,500
upewe. Alafu hiyo mtu akukwambia vile hiyo 5000 ilitumika mpaka kaisha, unatakaa kujua hata kama ilitumika vizuri. Inakuanga uchungu. Ni chungu. Ati sahi Bosskhan umenipatia 1100 kutoka kwa mtu. Mwiyo mtu ni ananiletea mimi. Lazima aone moto. So, hata kinanyakwa, kama mko innocent, please prove it with receipts. Kwa sababu mutakanyangwa. Mutakanyangana. Kutawaka. Hey. Kawira, nimekuona hapa, nimeambiwa ni upande. Satuma request. Kawira, panda. Nyakwa rujani kwa nasema ni mrequest. Sasa jamani. Subhanallah. Ati nyakwa nasema uende kwake. Nani naenda? Mimi nitange kwa malaya kama nini? Kama mimi nimekuwa malaya wa TikTok. Yaani mnizungusha kutoka live moja kesho na ngoja JCM kuona kama inakuwa baa ama inakuwa kanisa. Msiniambi niko na stress. Niko na stress za mapasta mimi sasa. We. Kisha what do you think? Kama ana backup si yakuja tu mimi na backup hapa. Wakuje hapa. Hapa ndio tuko wengi. Sababu siwezi kumtamu cost vipi na pita kio iko hapo. Haiwezekani. Mwambie tume backup. Hapa ndio tuko wengi. Fafa Wangeci, bado sijakusahau kwenye kitabu changu, tutamalizana. Tumekimbia tume upgrade kidogo. Tumeingia kwenye vita dada zetu wasio wakauana. Mambo ni, amesema drop co-host. Unanipanga. Hatuwezi kusikiliza kesi hivyo. Mtakuwa mnaongea wawili aje. Tunataka Kawera, Lioness, au Cindy amelala juu amekunywa changa. Ama ni hiyo pesa Cindy anakunywa? Haya. I think so. Ah we, mimi tusimwadibie jina. Wewe. Wakuje tu. Lakini uliona Cindy naye alijamba. Mimi amejamba akachukua mkono wake kaweka nyuma akajamba. Pa. Akaika mkononi kwa mapua eti ananusa. Peter, kuna watu hawakuno. Fanya hivi. Otis. Au hapa. Mtoto anaongea kama blood. Akili maji. Wananunua fridge tele. Kumbua. Wanaona uchukue pesa uende kwa business, unanunua fridge. Mimi niko na fridge hapa, chakula ni kuweza ndani sana. Kiria na tayari ama 300,000 tunafanya nao kitu chia. Unaniambia nini? Mimi naenda kukuibia takataka hii. Kawira na charazo. Nimesaidia msana na bibi nikamwambia hii pesa. Fia, ufanye nao business. Anaenda anachukua kuka. Nyumba hata itoshi kuka. Television, na kwa peke yake bila bwana chia. Unaniambia hapa nimekuibia nguo. Kinini chukua pesa yako 80,000? Mdosha kanambia ni piane kupelekea kina Cindy because you don't have brain. Shit. Unaongeleshwa na mdosi, unachukua voice record, unatupa mahali patako ndogo kama yule ya mwizi. Ambiani wewe Bosskhan kuja hapa. Guys, ninaambia huyu msichana ametumwa 280,000. If you are quite wrong. Nikaambia Kawera, you are alone in the house. Just take small TV. Chukua fridge kadogo. Huyu msichana anachukua fridge hapo. Muliona fridge ya Kawera. Muliona TV ya Kawera. Afikiri kesho eti ananiambia nitakuja TikTok ni tap tap. What a gap, that this is the right time for you to open your business. Hata mdosi akinunulia hizi Kawera hizi vitu, alikuwa anasema Kawera kama uko na akili ya bakisha pesa yako kwa biashara. Utakataka alijaza fridge. Mimi niko na fridge na Kawera sasa taka